limoni parangu. Unasema ukweli, unasema uongo, unachanganya. Hii imeenda. Aki ambuki ni mambo gani? Sisi hatuna nguvu. Sisi hatuna nguvu yoyote. Here ni notice. Mambo. Unaenda. Afana, nilikuwa nakuuliza tu, venye nimepita hapa, nikapita hapa, hujaniona? Yani hizi zote, hujaona? Msichana, mimi kuna vitu za maana nafikiria. Unajua kutoka asubuhi sijakuwa na customer. Si hii inanihusu aje. Sawa wewe, unataka nione nyasha alafu nikiona. God have mercy upon us. Kwani wewe zinikatia? Nikukatie? Eh. Msichana, hebu toka hapo. Sijakuwa na customer asubuhi. Aki ambuki ni mambo gani? Aki babe, uko aje? Nimekumiss. It's been long. Hey, so nakuja kuniona lini? Aki babe, nimekumiss. God have mercy upon us. Hey. Nsawa. Ati na unanishika mbona? Yesu. Ah, nitoke. Excuse me. Hey, nitoke. I'm in a very serious relationship. Bro. Nitoke. Aki babe, ebu kiasi. Love you mwa. Nitoke. Oh my God. Ni nini unataka? Nilikuwa napita hivi maana nikaona hiyo nyasho wewe. Nataka kujua kama kuna kitu unatumia ili niambie demu yangu. Ni iko tu. Haya, kaki iko sawa aki. Sasa kuna kitu unatumia? Hakuna. Eh, usiku anga road siku anataka mambo mingi. How do we have this? Ni sawa sawa. Ni sawa. What are you saying? What are you saying? What is this?